Machine Learning Solution. Tunaendelea na tatizo letu ya pili ya C++. Na kwa muda huu nitakufundisha concept inaitwa variables. Tunasema variables. Variable ni kitu gani? Variable, tuna create variable kwenye programu yoyote ya C++ program ni kwa ajili ya ku reserve memory location. Tunasema hizo variable mara nyingi zinatumika ku store value fulani kwenye program. Tunasema kwa katika variable mara nyingi unapokuwa una declare ni herufi yoyote au kitu chochote kile, herufi zozote ambazo unaziweka mwenyewe unavyozitaka, na hizo herufi zitakuwa zinatumika ku store variable katika program. Kwa mfano, unataka kutengeneza labda program ya calculator, na kama unavyoelewa calculator ilivyo, maanake mtu anaingiza namba fulani anakuwa anajumlisha na kutoa kama kawaida. Sasa mara nyingi zile program za vile tunatumia variable, au zile variable zitamruhusu mtumiaji wa hiyo program kuingiza value, na hizo value ambazo unaziingiza kwenye program yoyote zile ndizo zinaenda kuchukuliwa, zinabebwa na variable ambayo umekuwa umeintroduce. Kwa mfano, chukulia labda umeingia kwenye system unajisajili jina lako. Labda unasajili jina kwenye system, usajili labda system yote ya chuo, labda unaomba maombi ya chuo au system yote ya application ambayo utajaza taarifa itakuwa inakuomba. Kumbuka hizo taarifa unazokuwa unazijaza kuna kuwa na variable ambazo zimewekwa zinatumika kuchukua hizo taarifa ambazo unazichukua. That's why kwenye programming tunatumia hizo variable. Na mara nyingi variable unapokuwa unazideclare lazima uzideclare variable kwa kutumia data type. Kwenye kati nafunza nani concept ya MySQL, niligusia kidogo kwa mambo ya data type. Na data type ziko za aina nyingi, kuna character data type, kuna integer data type, zote zina mtindo wake. Kwa hiyo kwa hiyo tunaposoma kwenye C++ tena tutaangalia data type za kwenye C++ zipoje. Sasa namna kudeclare variable, mara nyingi tunasema mwanzoni kwenye tutorial nilisema kabisa kwamba manipulation zote za program au kila kitu kinafanyika ndani ya main function ambayo ndani ya hizi curly braces kama unavyoona. Kwa hiyo tunapokuwa na declare variable, kwa mfano nichukulie mbeba ni declare variable integer, yani variable yenye data type ya integer, lakini integer data type tunakipitia kwenye program zetu tunaandika int. Kwa maana yake utaandika integer, labda nichukue variable nitasema ni data variable a, sawa. Labda ni declare variable nyingine nitaita b, sawa. Alafu ni declare variable nyingine niite integer, niite sum, sawa. Kwa kifupi hapo, sawa, nitaita variable sum. Sasa kwa mfano tuje tuulize hapa. Hapa nimedeclare variable zote, maana ile variable sum, maana itabeba sum, aidha sum ya huyu na huyu. Kwa mfano niseme hapa tena ni assign. Hii tunasema tuna assign kwamba a jumlisha b iwe assigned to sum. Maana yake tukichukua a jumlisha b, hiyo thamani ya a jumlisha b iwe assigned to sum. Sawa, maana jumla. Kwa tukio wala tulikuwa tujumlisha a na b. Sasa ndiko tuko na hapo nimeeleka vizuri. Kwa hapo tutakuwa tunatafuta sum ambapo sum tuchukua ni a jumlisha b. Na hii a jumlisha b, maana hii itachukua value fulani, itachukua value fulani. Either the value umprompt user au muombe mtumiaji wa hiyo program aingize hizo value, au moja kwa moja uamue kuziassign hapa. Kwa mfano nikiamua kuassign labda a niite 10. Sawa? A niite 10. Alafu na b niite labda 40. Maana nimeassign value ya 40 kwa b na nimeassign value ya 10 kwa a. Sawa? Alafu mwisho wa siku nikasema sasa chukua a jumlisha b, hiyo a jumlisha b value yake tutakayopata hiyo iassign kwa sum. Nadhani nimeshaeleweka vizuri hapo. Kwa hiyo ndio jinsi gani tuna declare variable. Kwa hiyo baada mwisho wa siku hapo nitasemaje? Nitasema ni c out insertion operator ili to display result. Tukisha display result tutaandika labda to display sum. Sawa sawa. Kwa hiyo nikicompile programu yangu hapa, nimesema kuja compilation inategemea na muda. Haya, kama unavyoona programu imeshatai compile, imecheki error kwamba hakuna error, warning hakuna, kwa programu iko safi. Sasa ngoja nikirun programu yangu, utaona hapo to display value of sum. Utaona hapa umeleta jibu la 50. Na ukija ukiangalia hapo kweli value ime return 0, maana kumbe ile return, kama mnakumbuka mtoto wangu nilisema return kazi yake ni nini, kwamba inacheki
na check correctness of the program. Kwa ukiangalia hapa sum kule, ukiangalia chukua hii ya 10 jumlisha 40 ni ngapi? Ni 50. Kwa hiyo mimi nasema to sum. Kwa hiyo kwa kifupi ndo namna gani ya kudeclare variable. Sasa variable sikalili tu kwamba lazima udeclare pekee kwamba hii na hivi. Kwa hiyo zote, kwa mfano hizi zote ni integer. Unaweza kaamua zote ukazideclare pamoja. Kwa mfano hapa nitatia koma. Kwa sababu kime declare A, nikiweka koma nika declare B. Zote hizi values ziko kwenye integer. Mwisho wa siku hapa ninapata kitu kama hiki, sawa? Nikija hapa nikicompile, tuna programu yako hapo kule hakuna error yoyote na nini na nini, sawa? Kwa maana hapo kuna umeshaona kwamba kuna namna mbalimbali. Si lazima declare peke. Kwanza ukadeclare zile, kwa kwanza unaenda kwa mafungu labda zote zina value of integer, zote unazidikia. Zingekuwa 100 hapo utazipanga baada utazitumia kwa kadri ya matumizi yako. Tutaendelea kuona kwenye tutorial za mbele tunafanya tunazitumia hizi variable na inatusaidiaje. Kwa hiyo usiache kutufuatilia kwenye tutorial zinazokuja. Nikilani programu yangu, nikilani programu yangu hapa, taona italeta jibu lile 50. Sawa. Kwa hiyo namna mbalimbali za ku declare. Kwa hapa nimedeclare variable na kuassign. Lakini unaweza ukadeclare variable bila kuassign, maana yake una declare variable unakuja kumprompt user. Tutaona mbeleni kwa kwenye operation jinsi gani ya kutengeneza program ambayo ita prompt user aingize data fulani. Kuprompt yake kumwask au kumuomba mtumiaji wa program aingize data fulani. Kwa kuna wakati mwingine hizi 10 na 40 ataingiza mtumiaji wa program. Kwa kilani program kule kwenye black screen utakuwa ndo unaingiza data. Endelea kunifuatilia kwenye tutorial nyingine. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, vile vile share kwa watu wenye mahitaji ya masomo haya. Asante sana.